alaikum. Kwanza kabisa ni kushukuru tu Mwenyezi Mungu. Hii ni mara yangu ya nne kukuja hapa mwaka huu. Na hii ni kwa sababu ya mapenzi na urafiki ambayo huyu governor wenyu ametuonyesha. Huyu governor wenyu tulikuwa na yeye kama MCS. Mimi nikiwa MCA, yeye alikuwa MCA. Mimi nikawa naibu wa speaker kule Kakamega, nikawa seneta, pia yeye akapanda, akakuja paka kukua governor. Na hii ndio mfumo ambayo sisi kama chama cha UDA tunaita bottom up. Huyu ndio mfano mzuri wa bottom up. Ndio umeona kwa historia ya magavana na historia ya siasa Kenya nzima, huyu ndio gavana wa kwanza ameasi chama kile alikuwa, amejiunga na chama tawala, chama cha UDA. Asante sana gavana kwa hiyo bold move. Sasa huyu ni gavana wa UDA. Jambo la pili, leo nimekuja hapa kwa mwaliko wa PS wetu Liban. Vile alinialika akaniambia kwamba ako na sherehe ya kushukuru Mwenyezi Mungu kwa hii nyadhifa ambayo amepewa. Yeye ni rafiki wangu, yeye ni family friend wangu, na nikasema nitatoka kule Kakamega Ingo nikuje paka hapa Isiolo kumsherekea huyu ndugu yangu, and I say congratulations. Lakini PS Liban, hata kama tunasherekea leo, uko na kibarua kubwa. Hii kazi umepewa sio kazi ya mzaa. Hii ni kazi ambayo Kenya nzima inakutegemea. Mimi kama katibu wa chama cha UDA, chama cha UDA 80% of UDA members ni mahasla. Na hawa mahasla ni mama mboga, ni watu wa kuendesha boda. Sasa hawa majamaa wanasema kazi ambayo uko nayo sasa, we know the cost of fuel is a global issue. Tunajua ni shida ya kimataifa, kwamba sio shida yetu hapa Kenya. Lakini uko na jukumu to burn the midnight oil, kuhakikisha kwamba umepunguza bei ya mafuta. Wewe hiyo jukumu ni yako. Rais wetu na naibu rais wamekupatia hiyo mamlaka. Sasa ukituangusha, tujue ni wewe. Wakenya wote tumeweka imani yako kwetu kwako. Jambo la mwisho, mimi nashukuru sana naibu rais wa Jamhuri ya Kenya. Huyu Rigiji, yeye ametufundisha kitu moja kama viongozi ambao tunakuwa, kwamba tuwe watu wa kusema ukweli, the truthful men. Huyu yeye anasema ukweli mchana na jioni. Ndiposa umeona siasa yetu sasa imeanza kupata mwelekeo, kwa sababu yeye ni mtu wa kusema ukweli. So naibu wa rais, ujue wewe Wakenya wanakutegemea. Mahali watu wanaogopa kusema ukweli, wewe useme ukweli. Kesho tumepewa mwaliko maalum kama chama cha UDA na vyama za Kenya Kwanza, kuwakilisha memorandum yetu kwa ile bipartisan talks. Sisi kama Kenya Kwanza, na asua sisi kama UDA, kesho tunaenda kuwakilisha yale mawazo yetu katika zile bipartisan talks.